first of all, Otholothol was diagnosed with liver cirrhosis four years ago. So you can imagine 4 years ago, that was in 2016 until now, as in 4 years ago. Then that was the first diagnosis. Then akaishi tu. The second one, now last year, February 2019, he was diagnosed with pulmonary tuberculosis. Tukamchangia vizuri sana kama wasanii, we've been there for him. Actually, I'm the treasurer. But we didn't need to go to the public. To the public, because we could manage. You should manage his finances by yourselves. Yes. So, kachangiwa pesa, kalipota rent, shashila ilikuwa namlipia rent, you know. Then, kakonjeka, you know, wacha tuonge ukweli. Othol used to drink a lot. And, hawezi kuwa ukona TB, haumezi dawa, na unakunywa pombe. It means, haujipendi. You want to die. So, Wahudu anajua, Terence anajua, tumekuwa tukigombana na Othol sana. Wachana na pombe. Meza dawa, wachana na pombe. Every time he's weak, anapiga simu he's weak. Nini napiga simu na ongea na wasanii wenzangu, tunachanga hospitali. Othol hajawahi teseka kwa hospitali. We've been there for him. So in February last year he was diagnosed with pulmonary. Then akaishi nao hivyo na kukunywa nini tunamchangia tu kama kawa. Then in September 23rd or something, he called me. He couldn't talk so well and said, Sandra, nimezidiwa. Nikamwambia tu nimerudia pombe. Anambia hapana, nimezidiwa Sandra, nisaidieni hivyo. So mimi kama kawa ni kulilia group, kwenda kwa group za wasanii na walilia. He needed like 8,000 for the ambulance, right? Yeah. Right? Mm-hmm. Tulichanga, hiyo siku tulichanga 20,000. Mm. Othol akapelekwa hata kumaliza 15 minutes, akapelekwa Kenyatta. Kwenda Kenyatta akapata spike. Strike. Mm. Akarudishwa Athi River Shalom. So Shalom, jua kuna facilities nini, after strike ikuka, No, Shalom was because he had to go to Shalom because, you know, it's a hospital too. Yeah. Mm. He was under a lot of pain, so that had to be suppressed. Yes. Hapo ni screenshot ilitoka. Hapo ni screenshot ilitoka. Ilikuwa isha chango even. Na hata do ikakuwa. Hata do isi excess, because tunajua ni mgonjwa. Ikafanyo shopping, ikalipa rent and everything. You understand? That's why inauma sana to circulate information. Actually, we couldn't afford 15,000. Now we want to $1 million. Especially because, sababu, you know, for a lot of people, this is just another celebrity, personality, entertainer. But for you, this is your friend and your brother. Yeah. So anyway, kisema hizi vitu zinauma. By the way, inauma. Like yesterday, sababu ulikuwa nalilia. Jana ile post pay bill, I've been trolled. Like. See, we couldn't afford 15,000. Yeah, even me, I was called a con man. And imagine, like, you're like, seriously? You see, one thing you should understand, and the reason why we probably have this pay bill, Othol, as a person, as an adult, he had dependents. Yeah. Unaget, kuna familia yake likuwa na mwangalia, kuna brothake mwenye likuwa na muhosta, ma brothake, kuna watu ingino na mwangalia. Yeah. Mm. And this guy, kuna wenye walimpatia pesa. You understand? Hii pesa ulikuwa na earn from your art is not enough to pay for your medication, because at some point pia yeye alikuwa ameamua niyo kitu unakufa in silence. Yeah. Unaamua wacha nikufe nayo. Mm. Ile pesa kidogo napata initibu na isimamie watu wetu. You understand? Mm. So saa hii kuna ile burden Othol amewacha kubwa sana, because he's our brother. We cannot sit here to say hatutawalilia kutusaidie. Yes. Because ni mzigo wetu. Yeah. Understand? Yeah. Na for 4 years, you can imagine, Amina, na watu wamekuwa kiangalia progress yake, wanaweza sema hapa alistagnate, hapa alisimama. Exactly. And because alikuwa na suffer support in silence. So, okay, and in that, naweza ogopa kukuja kusema Amina, niko na shida ya 15,000, nisaidia ma 3,000. Utasema Othol ameniomba 3,000. Utamtangaza. And this is what is happening to most people. Hata wewe, Amina, today I'm very sure unaweza pata kashida na hapa nahitaji msaada ya watu. But wacha nikufe nayo. Afadhali nikufe. Because the biggest stress that a lot of these entertainers have.